ni namna gani unatakiwa kumhudumia ng'ombe wako pale anapokaribia kuzaa, lakini pia ni namna gani ambavyo unatakiwa kumhudumia baada ya kuzaa. Hivi ni vitu vya muhimu sana kuviweza kuvizingatia ili kuweza kuwa na ndama ambaye yuko vizuri na mwenye afya nzuri, lakini pia kuweza kumsaidia mama kuzaa akiwa salama na kutokumwekea ugumu wakati wa kuzaa. Hivyo ni kuombe tuwe wote kuanzia mwanzo paka mwisho tukiwa tukiangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamwandaa, lakini pia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamhudumia baada ya kuzaa kwa lengo la kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Unapomwandaa ng'ombe wako mapema kabla ya kuzaa, kunakuwa kuna faida nyingi. Mfano, unampunguzia riski ya kuweza kuzaa kwa shida, yani tunaita dystocia. Ng'ombe hapa ambapo unakuta ng'ombe anakuwa anapata tabu sana wakati wa kuzaa, na wakati mwingine anaweza akashindwa kabisa kuweza kuzaa. Lakini pia unaweza kumpunguzia riski ya kuweza kupata magonjwa kama ya mastitis, ya magonjwa ambayo yanatokea kwenye kiwele ambayo yanagandisha maziwa. Lakini pia unaweza ukampunguzia riski ya kuweza kupata homa ya maziwa, ama tunaita milk fever. Kwa hiyo unapomwandaa ng'ombe wako vizuri na mapema, unaweza ukapata hata ndama ambaye yuko vizuri na anakuwa na afya nzuri, na hata ukuaji wake ukawa mzuri. Lakini hata pia mama kuweza kutoa yale maziwa ya kwanza ambayo tunaita colostrum, pia inategemeana sana na maandalizi yako ya mwanzo, kwamba ng'ombe alikuwa ameandaliwa vipi. Kwa hata colostrum inakuwa ina umuhimu sana kwenye mwili wa ndama ili anapoipata mara ya kwanza. Lakini kama hutamwandaa ng'ombe wako vizuri na akashindwa kuweza kutoa colostrum, ndama akashindwa kuipata, ni lazima ndama naye atakuwa hana afya nzuri ambayo inalizisha. Lakini pia hata anaweza wakusumbuliwa sana na magonjwa, kwa sababu hii moja ya advantage ama ya uzuri wa hii colostrum ni kwamba pia ina provide ile kuzuia magonjwa kwenye mwili wa ndama. Kwa hiyo tukianza kuangalia namna gani ambavyo natakiwa uanze kumwandaa ng'ombe wako kabla ya kuzaa, tukianza na kitu cha kwanza ambacho tunaita dry off, ama tunasema avoid milking. Hapa tunaanza tunaacha kumkamua ng'ombe kabla ya kuzaa, ambapo ni miezi miwili kabla ya kuzaa. Anapofikisha miezi saba kuelekea wakati wa kuzaa, unatakiwa ustopishe sasa kuweza kumkamua. Na hii inasaidia kwamba ng'ombe anaweza akatengeneza reserve ambayo akiba ambayo inaweza ikamsaidia, akiba ya nguvu, lakini ambayo inaweza ikamsaidia wakati wa kuzaa. Lakini kitu kingine ambacho ni faida unapoacha kumkamua ng'ombe anapoelekea wakati wa kuzaa ni kwamba hii inasaidia sasa hata yule mtoto ndani kuweza kukua vizuri, kwa sababu wanasema mtoto wakati wa kabla ya miezi miwili wakati wa kuzaliwa ndo anakuwa haraka sana, ambapo wanasema ni kwa 60%. Kwa hiyo unapoacha kumkamua ni kwamba inasaidia hata mtoto kuweza kukua kwa haraka sana. Faida nyingine ambayo inatokana na kuacha kumkamua ng'ombe ni kwamba inaongeza pia hata uzalishaji wa maziwa kwa kipindi ambacho kitafuata. Kwa utakuta hata colostrum ambayo itapatikana kwa wakati mtoto amezaliwa itakuwa ya kutosha, lakini pia hata wakati zile siku nne zimeisha ukaanza kumkamua maziwa yake, utakuta ng'ombe anakuwa anatoa maziwa mengi ya kutosha, kwa sababu ulimwacha kumkamua mapema kapata reserve ya kutosha, na afya yake pia inakuwa inalizisha. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ni kumtenga ng'ombe.
Ng'ombe anapokaribia au anapoelekea kuzaa anatakiwa atengwe na kundi lingine la ng'ombe, kwa sababu usipomtenga hii inaweza ikasababisha ng'ombe akapata labda nani msumbuko kidogo kwenye tumbo lake, ambayo ikampelekea hata kuweza kutoa mimba mapema. Lakini pia hata unajua ng'ombe pia wanapigana, na au kwenye kundi unakuta kuna ng'ombe ambao ni wakorofi, kwa anaweza kampiga hata kwenye tumbo ikamsababishia jeraha hata mtoto ambaye yuko ndani, au ikamsababishia ugumu wakati wa kuja kuzaa. Kwa unapomtenga inakuwa ni nzuri na ng'ombe anabaki kuwa salama, lakini sehemu ambayo utakuwa umeweka special kwa ajili ya kumtengea ng'ombe wako na ambayo pia ataitumia kwa ajili ya kuzaa, unatakiwa uisafishe vizuri, iwe ni kavu na iwe umedisinfect vizuri na dawa ambayo ni na disinfectant ambayo ni nzuri. Lakini pia inatakiwa iwe na nyasi kavu, au kama unatumia bedding material ya aina nyingine ambayo lakini iwe ni nzuri, ambayo itakuwa ni kavu na ambayo haiwezi kuhifadhi maji. Mara kwa mara hakikisha unasafisha nani hilo banda ama hiyo sehemu ambayo umemtenga, na pawe pakavu na siwe pachafu kwa ajili ya afya ya mama na mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni swala la virutubisho ama chakula. Chakula ni jambo la muhimu sana, ambapo tunajua chakula ndipo virutubisho vinapatikana vya kuweza kujenga mwili vizuri, kupata nguvu. Na tunajua kazi ya kuzaa ni kazi ambayo inahitaji nguvu, ambayo pia inahitaji virutubisho kwa kuweza kumweka mtoto vizuri, lakini pia mama akae vizuri kwa lengo la kupata maziwa mengi na hata kupata ile colostrum ya kwanza kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo ng'ombe asipopata chakula kizuri, ni kwamba hata kutengeneza maziwa kwake itakuwa ni kazi, hata kutengeneza ile colostrum itakuwa si kwa wingi au kwa kiasi ambacho kinahitajika, lakini pia hata mtoto ile lishe yake mule tumboni itakuwa ni ya wasiwasi, kwa hiyo hata ukuaji wake hautakuwa vizuri sana. Kwa hiyo unapompatia chakula ambacho kinakuwa kina virutubisho ambavyo vinakuwa vimebalance vizuri, kama madini, vitamini na vitu vingine, inakuwa ni jambo zuri. Kitu cha muhimu cha kuzingatia kwenye lishe hapa ni kwamba usimlishe ng'ombe wako ili anenepe, kwa sababu akinenepa itaweza kusababisha distoki ambayo atapata kazi sana wakati wa kuzaa. Kwa hiyo unatakiwa umlishe ili apate virutubisho, lakini si kunenepa. Na kitu cha nne sasa, unatakiwa uweze kumlinda ng'ombe wako asipate magonjwa kama ya mastitis, lakini pia hii homa ya maziwa ama tunaita milking fever. Mfano kama milk fever, hii unaweza ukampunguzia riski ng'ombe wako kwa kuweza kumpatia madini ya kutosha kwenye chakula chake ambacho anakuwa anakipata kila siku. Lakini pia unaweza muda hizi wiki chache kabla ya kuzaa, au unaweza ukampatia dozi ya vitamin D ambayo pia inaweza ikamsaidia kupunguza hii riski ya milk fever. La maana milk fever kwa asilimia kubwa ng'ombe ambao wanakuwa wanaipata ni wale ambao wanakuwa ni wazalishaji wakubwa wa maziwa, lakini pia unakuta ambao ni mara ya kwanza kuweza kuzaa, pia hili tatizo huwa wanakuwa wanakutana nalo kwa asilimia kubwa. Lakini ugonjwa wa mastitis ni vyema pale ambapo umeacha siku kumkamua ukaanza kumwangalia kama anakuwa ana dalili zozote za mastitis. Mfano utaangalia chuchu zake kama zimepasuka, utajaribu kufuatilia pia hata maziwa yake jinsi yanavyotoka. Kwao ni mara kwa mara kwenye anapoelekea kwenda kuzaa, unatakiwa uwe unacheki kwamba kuna dalili zozote za labda za mastitis. Unaangalia maziwa jinsi unaangalia zile chuchu jinsi zilivyo. Kwao utaweza kusaidia kwamba kusiwepo na riski ya mastitis. Lakini pia hata banda likiwa ni safi, liko vizuri sana na chuchu zake ziko safi, pia inaweza kupunguza riski ya kupata huu ugonjwa wa mastitis, kwa sababu ugonjwa wa mastitis ni kwamba ni kutokana na bakteria ambao wanaenda
kugandisha yale maziwa. Kwa kama utaweza kusafisha eneo lako kwa disinfecti, hata utaweza kuweza kupunguza riski ya hawa bakteria. Lakini kitu cha tano ambacho utakiwa kukiangalia sasa, hizi ni ambacho ni kuangalia dalili zile sasa za kuelekea kuzaa, ambapo hizi ni zile wiki chache ama siku chache kabla ya kuzaa. Utakiwa unaangalia zile dalili ili uwepo karibu, uweze kunoti kitu chochote ambacho labda kitaweza kumletea complication wakati wa kuzaa, ama kuona shida yoyote ambapo umuone mtaalamu ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo tutaangalia siku nyingine kwamba hizi dalili kwa undani zaidi, kwamba zinakuwa vipi, na yani zina ng'ombe akiwa na hizi dalili hizi zinakuwa vipi, ili uweze kujua na uweze kumsaidia ng'ombe wako pale ambapo ataonesha shida kabla ya kuzaa. Lakini samani, tukigeukia sasa upande wa pili. Upande wa pili ni ng'ombe baada ya kuzaa. Wakati kaisha zaa mtoto wake, umeona kainuka, kaweza samani kidogo, sauti kidogo haiko vizuri. Kwa hiyo baada ya kuzaa umemwona ng'ombe kainuka na kaweza kumlamba mtoto wake. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa sasa ukianza kukiangalia ni afya na hali ya ng'ombe baada ya kuzaa. Utaona ng'ombe ambaye yuko vizuri baada ya kuzaa tu, utamwona anasimama mwenyewe na kuanza kumlamba ndama wake. Anapokuwa anamlamba, hii inamsaidia ndama kuweza kustimulate ule mfumo wake wa hewa, lakini pia kustimulate hata ule mzunguko wa damu ili uende vizuri na maisha ya ndama yaweze kuwa vizuri. Kwa kama ng'ombe unamwona anashindwa kuinuka, pia unatokiwa yani uwe karibu sana na ng'ombe, kwamba kwa nini anashindwa kusimama. Lakini pia hali ya kwake inaonekanaje, ni mchangamfu ama bado yani anaonekana kama mzaifu sana. Kwa hiyo unatakiwa ucheki na uwe karibu ili kuweza kujua hali ya ng'ombe. Lakini ukiwa makini sana, unaweza labda ukanoti labda kama ng'ombe amepata homa hii ya maziwa ya milk fever, au kapata hii mastitis. Kwa hiyo utaweza kujua kama ukiwa makini kuweza kumfuatilia ng'ombe wako baada ya kuzaa. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiangalie sasa, ama unatakiwa umhudumie ng'ombe wako, ni kitu cha pili, ni kumpatia sasa chakula na maji. Katika chakula unatakiwa umpatie majani ambayo ni fresh, yani majani mabichi ambayo ni mazuri, ng'ombe aweze kula ili aweze kurudisha nguvu yake na hali yake ya kawaida. Lakini pia unatakiwa umpatie ndoo ya maji kubwa, ambayo maji yanakuwa ni ya uvuguvugu kidogo, na kama ukipata hata molasses ni nzuri zaidi, ukaweza ukaichanganya, kwa sababu moja ya uzuri wa molasses ni kwamba inasaidia kumuongezea nguvu ng'ombe. Kwa hiyo ukichanganya na molasses akapata nao maji ya uvuguvugu, inasaidia hata kuishusha hata ile colostrum pia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia, chakula na maji ya uvuguvugu kaichanganya na molasses. Kitu cha tatu ambacho natakiwa kuangalia sasa ni lile fuko la uzazi. Je, fuko la uzazi limetoka au bado limeninginia au bado lipo ndani? Kwa hiyo utatakiwa uliangalie fuko la uzazi kwa makini, na kikawaida kabisa fuko hili linatakiwa kutoka kwenye mwili wa ng'ombe na kudondoka chini masaa 12 mpaka 24. Ikizidi zaidi ya hapo, unatakiwa sasa uanze ujue jinsi gani ambavyo unatakiwa umsaidie ng'ombe wako kuweza kutoa lile fuko, kwa sababu likikaa kwa muda mrefu linaweza likasababisha maambukizi ya bakteria ambayo yakamletea shida kwenye mfuko wake kwenye viungo vyake na mfuko wa uzazi, ambapo inaweza ikapelekea kusababisha ugumba ama kuchelewa kushika mimba wakati mwingine ambapo utampandisha. Kwa hiyo ni vyema kama fuko limechelewa, limepita masaa 24 ambayo ni siku nzima alijatoka, mtafute mtaalamu katika eneo lako ili aweze kukusaidia kuweza kulitoa hilo fuko la uzazi. Lakini kwa maelezo zaidi kuhusu jinsi gani ambavyo unaweza kulitoa, ama jinsi gani ili fuko linatoka vipi, na ni sababu gani ambazo zinapelekea kuweza kuchelewa kutoka kwa ili fuko, kuna video ambayo tuliweka
zimepita kama miezi mitatu minne. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye YouTube channel yetu Kapaga Animal Care na ukasachi hiyo jinsi ya kutoa lile fuko la uzazi ama ilo placenta, na ukaweza ukajua zaidi ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajua zaidi kuhusu ilo fuko la uzazi. Kitu cha nne ambacho unatakiwa ukiangalie baada ya ng'ombe kuzaa ni kuangalia sasa ile vulva, lakini pia kuangalia vaginal. Unatakiwa uangalie sehemu zake zile za siri. Je, zinakuwa kwenye zile lipsi kwamba zinakuwa zimechanika au zinakuwa zina secreti ile aina yoyote ya mucus, ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo utaweza kumsaidia. Kama zimepasuka au zinakuwa zimechanika, zinatakiwa zishonwe mapema. Lakini pia kama kuna mucus yoyote ambayo inatoka, au kama unaona kuna bado damu ambayo inatoka, utakiwa mtaarifu mtaalamu wako ili ajue jinsi gani ambavyo unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo hizo ndo yani ni namna gani hii ambayo unatakiwa kumhudumia ng'ombe wako kabla ya kuzaa, lakini pia kumhudumia baada ya kuzaa. Na naamini mpaka hapo kuna kitu ambacho unaweza ukawa umekipata, na ukiweza kuvizingatia hivi vitu ni kwamba ng'ombe wako ataweza kuzaa salama, lakini pia ataweza kuwa salama baada ya kuzaa, na hata ndama ambaye atazaliwa atakuwa kwenye afya nzuri na ataweza kukua vizuri kwa sababu mama pia alikuwa vizuri. Lakini yamkini unaweza ukawa labda una swali lolote ama una maoni yoyote, usisite tuandikia hapo chini kwenye maoni. Lakini pia unaweza kututafuta kwenye platform zetu tofauti, mfano kama za Instagram na Facebook, lakini pia unaweza kutumia namba zetu za simu, ukatumia email. Vyote ambavyo utaweza kwako ikawa ni vyepesi kutupata, unaweza kututafuta. Kama una swali, una maoni yoyote, ukaweza kuwasilisha kwetu, kwa sababu ukiwa unatupa maoni pia ni jambo zuri la kuweza kuboresha vitu vyetu, kuboresha video zetu ili ziweze kuwa na ubora zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba subscribe hapo na bonyeza alama kengele kwa lengo la kupata notification kila wakati ambapo tutaweka video zetu mpya. Asante sana kwa wakati wako, mpaka wakati mwingine tena.